Nimepita mpenyoni tu wakati kule nyuma. Nikakutana na mwali fulani hivi. Akaniambia, "Je, mwali Rehema yule, kiposongo wake yule, ana upungufu wa kinga mwilini, yani kwamba ana AIDS." Sasa basi. Mimi unavoniona. Hake Mungu. Nimezaliwa nao. Nimeunyonyea, nimekulia mpaka hivyo unavoniona. Nikaamua cha kufia nini? Acha nimtafute mwanangu ili nife naye. Bako. Wewe, mimi unajipia? Yaani umeunyonyea. Uko una utosho kaja dunia ipo tafuna na nzima ule kamilika. Wewe kwa lishoma stili Japan. Bwana kwa tena nimekuta na bonge na demo. Figa fulani nyimba papa nyimba fulani hivi. Nini ukanyambia na wewe? Nani wake ndo maana anaenezaeneza AIDS na maana ana mwali mwingine. Oh. Eh, nikasema kuchane usipate shida. Yule naye pia ni mke mwenzangu. Hizo jana tu amefunga ndoa na mimi mwenyewe ndo nilofunga vijora. Una lingine? Sina wewe nenda bwana toka nenda mbele. Hajifanya ana nyongo. Ana nyongo yule anaenda kule choni siku tatu mpumbavu. Dada, kuna nini unaongea na simu? Unaongea na mtu muhimu sana. Kata nataka kuuza kata dada. Mbona kitwitch? Tena ita. Itakupendeza kwa sababu inabana na nyama zote. Dada usiziache sijiliezi. Mtu wa Trump ndo alikuwa anavaa hizi nimemuuzia mimi. Nimerudi juzi tu baada ya uchaguzi. Oh. Ah, zinatari, zinaua, zinakaa. Hizi mkataba unalisisha. Hizi sidiria mimi nimezipenda. Tena nimezipenda sana. Nitazichukua zote mbili. Acha Mungu. Ila nataka ni na mdogo wangu pale nataka nimfungulie na yeye kijiduka kidogo. Hii yeye anauza hizi sidiria. Sasa sijui wewe unazipata wapi maana nataka nizinunue kwa jumla. Ah dada mgonjo. Sasa ukinunua kwa mimi nitamuuzia nani? Lakini no way out. It's not fair, it's not all right. Hizi zapatikana Kariakoo. Kuna dada pale yuko pembeni pale ana duka lake linaitwa Kioya Handwear. Bei rahisi unachukua wewe kwa jumla unaenda kuweka dukani au mtaani kama mimi. Mimi mtaani kwa mwili. Mimi nimechanjiwa wewe mwangu tu nipite online on the street. Nitakutumia kwa mtandao. Yaani kwa wateja pesa nikutumie. Ah wewe. Hapo tuende kuna muamala ukatoe. Asante. Eh anacho dada mpendeza. Asante. Eh sasa anani nimetoka Mtwara leo nimeingia nimetoka kijiji fulani Mpindimbi kwa wakati nimeenda Mlimani City anana ndio hapa Mlimani City hapa ni Mlimani City lakini hili duka letu linaitwa Red Tag. Kuna watu wanasema kuna mikeka inanyanda yaani ukilala asubuhi na ngoro umelala na nzungu hia huo sio mkeka eh ni zuria au carpet ana ndio kila mtu ana Tanzania hapa na kanaweza kuongea Kiswahili chake nipe mkeka au jirani amenichapa roho mimi ndo kanikasuze roho rangi hiyo hiyo nipe mkeka huo wewe na vitanda vya wagonjwa viko humu unatakiwa kulipia then ndio utapewa mkeka kama utaka wewe maana leo umenifaisha si umetoka kijiji gani kwa Mungu kwa hiyo naingia huko sio nalikokota nenda kulipa au utaki upande wewe kana mimi nipande unikokote vizuri nifike pale reception tree na nikokoteni huko mimi maisha gani haya mimi kila bwana nini yeye anakufa tu anakufa mimi sijui nina gundu nimebaki ndani hapa mimi njene sugu tu sasa bwana na mimi nijinyongele mbele ni ndani hapa watu wapea mnamwambia yani nikipata bwana mpya tu mnamwambia mwali huyo anajini mufrisi akipata bwana kimbili anakufa hivi kweli jamani sasa na mimi najinyongelea mbele afu sijali wala nini ninaposema mimi si ndo njane sugu nimekubali Israeli huko kuna mtu anataka kujiua hataki maisha Israeli sogea wewe Israeli sogea wewe naweza nikageri katikati ukakatika mama mama shika chukua huyu shika huyu wewe ndo unaua unakupa pasta mavi nani alisema atakujiua mimi mwana hiki tu Waya umeme huo? Unakupa pasta huo? Wewe mpumbavu wewe. Pasta hiyo wewe ndio ntani hapa. Unawakupendi wewe ni. Mimi nikifa mimi watu wakina nani? Ntani hapa. Wanazidi kunionea nijiue mimi. Mimi upe hapo. Che kesho napokea viboko vikoba mimi. Ngoja njoo.